menakili jumla ya visa 1844 vya maambukizi ya COVID-19 katika muda wa wiki moja, huku wagonjwa 130 wakiaga dunia kutokana na corona katika muda huo. Kadhalika Kenya linakili kiwango cha 4.7% cha maambukizi ambacho ni cha chini zaidi juma hili. Kenya leo ilinakili kiwango cha chini zaidi cha maambukizi katika siku za hivi majuzi ambacho kilifikia 4.7%. Hii ni baada ya visa vipya 166 kunakiliwa kutoka kwa sampuli 3561 zilizopimwa. Juma hili jumla ya visa vipya 1844 vya maambukizi vimenakiliwa na kufikisha jumla ya visa vya ugonjwa huo mwanchini kuwa 1072491. Jumla ya wagonjwa walioangamia kutokana na ugonjwa huo mwanchini imefikia 3287 baada ya watu 23 zaidi kuaga dunia. Tangu siku ya Jumatatu, taifa hili limenakili vifo 130 vilivyohusishwa na ugonjwa huo. Hali kadhalika wagonjwa 1177 wa COVID-19 wamelazwa hospitalini, 105 kati yao wakiwa kwenye nyumba vya wagonjwa mahututi. Wagonjwa 4905 wanapokea huduma za matibabu wakiwa nyumbani. Aidha, kufikia leo watu 8181 wamepokea dozi ya pili ya chanjo ya kampuni ya AstraZeneca humu nchini.